Na mtazamaji wa Anuari TV, karibu tena kwenye kipindi cha The Golden Boot, sehemu ambako tunakwenda kuangazia habari za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa siku ya leo tunakwenda kuangazia kunako ligi kuu soka Tanzania bara raundi ya 29 ambako Young Africans, mabingwa wa kihistoria, watakuwa katika uwanja wa KMC Complex wakikaribisha TRA kutokea huko jijini Arusha katika mchezo ambao Young Africans wanauelekea wakiwa wana lengo la kuendeleza pale walipoishia mara baada ya kuibuka na ushindi bao 3-0 dhidi ya Azam Football Club weekend iliyomalizika hivi karibuni. Tunakwenda kuangazia mchezo huu katika upande wa kimbinu, namna gani ambavyo walimu wa timu zote mbili, kwa maana kwa upande wa Young Africans mwalimu Abdulhamid Mwalim, lakini pia kwa upande wa TRA chini ya kocha wao mkuu kwa maana ya Etienne Ndairagije. Tukianza kwa Young Africans ambao wao kimsingi ndio wenyeji, inakwenda kuwa ni mechi yao ya 29 katika ligi kuu soka Tanzania bara, na wao wakiwa bado wapo kileleni na pointi zao 69. Ni miongoni mwa michezo ambayo Young Africans anaielekea, huku akiwa anafahamu ni michezo ambayo ushindi tu ndio ambao utamweka katika sehemu nzuri, hasa katika upande wa kimsimamo, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye upande wa mbio za ubingwa Simba, kwa maana anayeshika nafasi ya pili hadi hivi sasa anamkaribia kwa ukaribu Young Africans ambao wapo kileleni. Na kujaribu kuangalia Young Africans wanaingia kwenye huu mchezo wakiwa wana morali kubwa mara baada ya mchezo wao wa mwisho kutoka kupata ushindi dhidi ya Azam Football Club, miongoni mwa mpinzani mgumu kwelikweli ambaye tulishuhudia Young Africans wakiibuka na ushindi na kuwafanya kuendeleza katika upande wa kimsimamo kubakia juu moja kwa moja hadi hivi sasa. TRA ni miongoni mwa timu ambayo kwa raundi ya kwanza ilikwenda sare na Young Africans katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Miongoni mwa mechi ngumu ambazo walimpatia Young Africans basi ni TRA. So Young Africans wanaingia kwenye huu mchezo wakiwa wanafahamu kwamba wametoka ama wanakwenda kuikabili timu ambayo kunako duru ya kwanza walipatiana game tough, kitu ambacho kiliwafanya Young Africans kuweza kupata alama moja. Na kujaribu kutizama, kumekuwa kuna muendelezo wa ubora kwa baadhi ya wachezaji wa Young Africans, hasa kwenye upande wa kushambulia na the way ambavyo numbers zao zimekuwa zinazungumza. Ukianza kwa Alan Okello, kinara wa ufungaji kwa klabu ya Young Africans, magoli 11, njoo kwa Mudathir Yahya magoli 9, and then njoo kwa Paco Mzuzwa ana magoli 9 sambamba na Prince Mpumelelo Dube na yeye pia ana magoli 9. So hii inathibitisha safu ya ushambuliaji ya klabu ya Young Africans imekuwa ina takwimu bora, hasa katika upande wa kufunga magoli, kitu ambacho safu ya ulinzi ya klabu ya TRA ikiongozwa na Nasri Kombo lazima wawe na umakini mkubwa, lazima wawe na ufanisi mkubwa katika upande wa kumake sure kwamba wanaipa balance Young Africans wasiweze kuwa na athari kwa upande wao. Na ni mechi ambayo Young Africans anaielekea akiwa ana pressure kutokana na the way ambavyo msimamo ulivyo na the way ambavyo kumekuwa kuna ule ushindani kati yake yeye na wekundu wa Msimbazi Simba. Tumetoka kushuhudia Young Africans wakiwa wametoka kupoteza ubingwa katika mashindano ya kombe la TFF, eneo ambalo Young Africans tulishuhudia akiwa ametawala zaidi ya misimu minne. So ubingwa ambao Young Africans kasalia nao kwa msimu huu ni ubingwa wa ligi kuu, kitu ambacho kinamfanya Young Africans aongeze nguvu kwenye hizi mechi mbili ambazo amesalia nazo, kumake sure kwamba anapata alama ambazo zitamfanya kuweza kumaliza msimamo akiwa katika upande wa kilele cha msimamo. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans ni mchezo ambao wanauelekea kwa aina hiyo, lakini kwa upande wa TRA ambao wao ni wageni katika mchezo wa kesho katika uwanja wa KMC Complex majira ya saa 10 kamili jioni, ni miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha ushindani mkubwa kwa msimu huu pale ambako wanakwenda kuikabili Young Africans. Kama nilivyokuambia hapo awali, TRA ni miongoni mwa timu ambazo kwa msimu huu kunako duru ya kwanza ilikwenda sare na Young Africans, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kwa timu zote mbili, kitu ambacho kinafanya waweze kuwa wana nafasi yao kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, licha ya kwamba ni kwenye mazingira tofauti na vile ambavyo ilikuwa katika mchezo wa kwanza, wakati huo Young Africans ikiwa chini ya mwalimu Pedro Goncalves, na wakati huu Young Africans ipo chini ya kocha wao Abdulhamid Mwalim, na TRA chini ya kocha wao kwa maana ya
Etienne Daragije wameonekana kuwa na falsafa ya total football, na imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo ikiwa inamkabili timu pinzani imekuwa ni timu ambayo haipendi kukaa nyuma. Watakuwa wanakusogelea kukushambulia, kitu ambacho kinafanya kesho tuweze kushuhudia mchezo ambao Young Africans pia watakuwa wana nidhamu bora kujilinda kutokana na aina ya washambuliaji ambao TRA wamekuwa nao. Hapa nazungumzia mshambuliaji wao kiongozi Ami Mapaka, aidha mwalimu anaanza akaopti kumtumia Shabani Idi Chirunda ambaye na yeye pia amekuwa na kiwango bora. And then kwa upande wa pembeni tumekuwa tunamshuhudia Chobwedo Ramadhani Salum, miongoni mwa viungo wa washambuliaji ambao wamekuwa msaada mkubwa kwenye kikosi cha TRA kwa ubora wake ambao amekuwa nao. Ana kasi, ana uwezo mzuri wa kumtambuka mpinzani, ni ball carrier mzuri, anafahamu kitu gani afanye akiwa katika upande wa end product. Ndio ubora wake mkubwa wa Chobwedo amekuwa nao, na ni kitu ambacho nafikiri kitawafanya walinzi wa pembeni wa klabu ya Young Africans, hasa kwa Mohamed Hussein ambaye huyu kwenye mechi ya mwisho alihusika akatokea upande wa kushoto, kitu ambacho kitamfanya mwalimu pia aweze kuwa na umakini mkubwa katika upande wa kushoto ambao ndio upande ambao atakuwa anatokea Ramadhan Salum Chobwedo. Eneo jingine kwa upande wa TRA ambao amekuwa na ubora mkubwa ni katika upande wa kiungo, kwa maana namzungumzia kina Akandwa Naho, ni miongoni mwa viungo ambao wanaipa team balance pale ambako ikiwa haina mpira, lakini pale ambako ikiwa inakwenda kushambulia. Ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zina falsafa nzuri ya total football, kwa maana wakiwa hawana mpira utawaona wakiwa wanakaa nyuma wengi katika zoni yao, lakini pia wakiwa wanakwenda kushambulia utaona wakiwa wana ile faida, kwa maana ya numerical advantage katika upande ama zone ya timu pinzani. So ni mechi ambayo tunaielekea tukiwa tunahitaji kuweza kushuhudia ushindani mkubwa, ama kutegemea kuweza kushuhudia mchezo ambao utakuwa una kasi ya aina yake, ushindani mkubwa, kila timu ikiwa ina lengo kupata kile ambacho wamekitumaini. Kikubwa ni mbinu za walimu, jinsi gani ambavyo ataingia kocha wa Young Africans Abdulhamid Mwalimu, lakini vile ambavyo ataingia kocha wa TRA kwa maana ya Etienne Daragije katika mchezo wa kesho. Mechi ni kesho majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. Hadi wakati mwingine, naitwa Leopard John, nyuma ya kamera alikuwepo Agnes Alois. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.